Hello wapenzi, mambo vipi, wadada warembo, wadada classic, natumaini wazima, karibu sana, Mishono Mipya, mdada mrembo, mdada unaipenda kupendeza, mdada unaipenda fashion, style pendwa na nzuri za kisasa kabisa, kaa kitako kupata kuona design nzuri na za kisasa, hapa Mishono Mipya, ndilo chimbo pekee linalokuletea kila siku, style mpya nzuri na za kisasa, design pendwa, zinazokwenda na wakati. Karibu sana mpenzi mtazamaji, hapa utapata kujionea design mbalimbali na nzuri kabisa za mishono ya kaftan, bubuu, skirts na blouse, mishono ya bwanga, magauni, design mbalimbali za mishono ya kisasa kabisa, magauni simple na ya kupendeza, guberi za kisasa na kadhalika. Pia utapata kuona design mbalimbali za vitambaa, mishono ya vitenge, design mbalimbali za mishono ya vitambaa vya lesi na kadhalika. Subscribe na mpango mzima mpenzi mtazamaji, tafadhali subscribe, like, comment, share na wengine waweze kuona. Na unaposubscribe mpenzi mtazamaji, tafadhali bonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe. Hapo utakuwa umepata fursa na kupata nafasi ya kupata video kwa haraka kila tunaposhare video mpya nzuri kabisa za mishono, na hapa tunaweka back to back video za mishono yote inakuwa imetrend kila siku. Natumai utaenjoy mpenzi mtazamaji, karibu sana, hivyo kusubscribe ndo mpango mzima. Pia katika magrupu yetu huko Facebook, tafadhali usiache kutufollow na kutufata. Tuna magrupu yetu ya mishono, grupu ambalo linaitwa Mishono Mipya ya Vitambaa. Tuna share style mbalimbali za mishono nzuri kabisa na classic, mishono inayokwenda na wakati. Pia kwa matangazo ya biashara, unaweza ukatupata katika namba yetu hapo. Tuna share design mbalimbali za matangazo ya biashara, tunapokea kwa uaminifu mkubwa, utapata kutangaza biashara yako na kujipatia wateja. Tuna magrupu mengi, tafadhali wasiliane nasi kwa taarifa zaidi katika namba yetu hapo chini. Natumai utaenjoy mpenzi mtazamaji, karibu sana chimbo pekee, na kusubscribe ndo mpango mzima. Asante, tafadhali angalia video hii hadi mwisho kwa kupata chaguo sahihi la jinsi gani ya kudizaini kitambaa chako au kitenge chako katika style mpya na kisasa. Natumai utaenjoy kuangalia video hii. Asante, karibu sana. Tukutane tena hapo baadaye. Tafadhali angalia video hii hadi mwisho. Like video hii, subscribe, share. Enjoy.